Maana DC na rada, maana hata sijui kama nimekaa mfanya. Yone za John tumekaa mfanya huko. Ah, hadi sijui man. Check you, man tumekaa mkufanya nini? Ah, man mimi sijui man, nimetiwa tu mboka man. Ah, sasa ni mwelewa man, simpeleke na. Unasikia maana DC tu ni rada. Oya, oya. Ngoja. Hao ndio wanataka nataka job. Ndio ni umewaleta hapa vijana nataka job. Vijana. Bado mumekaa chini. Raini. I hope mnajua mimi kwanza kwa majina mimi ni mwezi wa madingo lakini mnazaliita soja. I hope mmejua ni nini imetuleta hapa. Mzee man tumekuja biz. Kijana unaitwa nani? I mean to smasha. Kwa nini unataka kuwa mwezi wa kijana? Ah mzee mimi nimechoka kuchoka. Mimi si rudi man kazi ya mjei tena. Hadi unaziona madent mimi mzee man. Mimi si biashara man ya mjei ni sisi enda tena. Hadi unaziona tu madent hizi. Kwa nini unataka kuwa mwezi? Ah niko na pia moja ya kiatu man. Kwa nini unataka kuwa mwezi? Man jia choko man. Naona vile said man. Kwa nini unataka kuwa mwezi? Sasa nimefika 16 years hivi man na bado man sijatajirika. Kwa nini unataka kuwa mwezi? Ah mimi nataka kuwa world boss wa pili man, nimechoka man na hii maisha. Bana mzai man busy. I hope sasa mmejua ni kwa nini wote mnajua ni kwa nini mko hapa hivi. Bana tumekaa busy. Tumekaa busy. Busy man. Sasa fanyani hivi. Hapa hivi nitakuwa for the next 6 months. Na by the time unatoka hapa mtakuwa the best of the best of the best. Ai mzai mboka inaanza siku gani? Unaona kesho saa 11 tunaanza mazoezi. Na mtatoka hapa hivi for the mtakuwa hapa hivi for the next 6 months. Yes, vijana. Yes. Sema respect. Respect. Sema respect. Respect. Kuanzia kesho asubuhi tunaingia kazi sawa? Yes. Yeah. Kuanzia kesho kitu ya kwanza kikubwa ni respect, sawa? Ndio. Asanteni sana. Kesho muamke asubuhi mwingie kazi sawa? Yes, yes mkuu, soja. Yeah. Naambia aje. Mimi sina maneno, semeni discipline. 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 Mkikuwa na discipline kwa hii kazi, mtakuwa very successful gentleman. Bana man. Semeni discipline. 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 Sawa sawa. Tunaanza kesho saa 12. Kesho. I'm zai fiti fiti. Sawa. Kesho saa 12. Kesho kesho. Saa 12. Amani mzai. Uraruka asubuhi. Eh? Jana jana. Uraruka asubuhi, sawa? Fiti. Uraruka asubuhi.